How come unaitwa Kamau na wewe wa Kisumu? Oh, mimi kwa majina naitwa Kamau wa Kisumu. Mamangu ni Mkikuyu, babangu ni Mjaka. Na pale Jakaranda, mimi kama Kamau wa Kisumu mimi ndio kijana handsome zaidi. Yule ndio kenye nafanya nikosane na wakina Kimbikimbi na wakina Umoso wana hawa na wakina Nuru Okanga. Ukiona pale mimi ndio kijana inaitwa Petit. Mimi ndio mwenye ni Petit hapo kwa bunge la Jakaranda. Na mimi ndio babu Owena ameni introduce ameni endorse kama mimi ndio kama handsome boy wa Jakaranda. Hivyo sasa. So wanakusikilia wivu? Mimi watu wananisikilia wivu pale. Hata Kimbikimbi mwenyewe nikikutana na yeye tukitembea na Kimbikimbi hivi tukutane na mrembo. Utapata mrembo tangukia Kamau wa Kisumu. Juunjia Kimbikimbi ni kijana brown black mfupi. Aelewani na Kiswahili yake pia inachanganyanga watu. Hawajielewi. So bunge la Jakaranda iko kila siku na weekdays inakuanga from saa 10 hadi saa 11 na nusu. Then weekends inakuanga from saa 9 hadi saa 12 na nusu. So bunge la Jakaranda iko kila siku na watu wa Jakaranda wamejua wanaongeleanga Kenya imetokea. Kama saizi unapata Ruto amekuwa ametenga pesa ya El-nino na unapata Sakaja amenunulia boat, amenunulia inaitwa je boat. So tunashangaa hapa Nairobi kuna lake gani? Na El-nino yenyewe Ruto anasema mvua inanyesha hii Kenya. So sisi tunapinga hii serikali kulingana na vitu zenye wanatenga na hizo vitu hizo haziko. Sasa hapa hii Nairobi hakuna lake yenye mtu anaweza sema kuna lake na Sakaja anasema ametumia bilioni moja kununua boat. So hiyo boat inabeba yeye kutoka kwa nyumba yake kupeleka yeye kwa state house, sasa inabeba yeye kupeleka wapi? Ama anasema Ruto ndiye anatumianga hiyo boat akienda state house. So tunashangaa Ruto anatumia maji gani akienda hapo kwa ofisi. Hiyo ndio kenye iko. Alafu kuna rumors ambapo maybe kutakuwa na handshake. Ni kweli? Ai, handshake gani? Handshake kinatokea wapi? Sisi tumesema maneno ya handshake iwekwe kando. Maneno ya handshake sisi hatutaki. Juu kulingana na vitu zenye William Samoei Ruto amefanya. Ukiona vitu zenye William Samoei Ruto saizi anafanya unaweza sema hata handshake ilikai tu kando. Wacha tu wenye, acha tu nitumie hii term, najua itakuuma lakini nyinyi kama watu wa central, wacha tu mlambwe kidogo. Juu Gachagua walikuwa wamepiga kifua. Aya alikuwa anasema hii serikali ni yetu na wenye tulianza kufanya nao kazi ndio tutapa lakini saizi mnaona kinyi inaendelea. Inawanisha penye imefikia ni kama watu wa central kuna wenye wanalambwa kidogo. Na hiyo ndio kenye iko na maneno ya handshake penye deni Ruto amechukua deni mingi. Sasa hii deni iko hii Kenya hata handshake kikienda ataanza kusema Raila Amolo Odinga amekula hiyo pesa. So venye ameanza na deni acha tu akuwe rais wa deni hadi amalize. So maneno ya handshake sisi hatutaraji. Hiyo kitu kama hiyo. Bado kuna swali nimekuuliza pale nyuma haujanilipa. Hujanijibu. Nyinyi kwamba mnalipwa? Baba anawalipa. Hii maneno ya kulipwa. Unajua Ruto analipwa, nataka kujua analipwa pesa ngapi. Kulipwa tunalipwa. Acha niseme hivyo. Juu uwezi kuwa unatetea serikali bure. So watu wa Jakaranda kulipwa wanalipwa. Ndio maana naona kama hiyo ndio bunge yenye iko strong Kenya mzima. Bunge la Jakaranda ni bunge yenye strong na ukiona wakina Gauchi wametoka hiyo bunge la Jakaranda. Hiyo Umoso wanawa wametoka huyo bunge la Jakaranda. Hao kina Kimbikimbi hao vijana black wote wenye naona wametoka tu hapo. Hiyo ndio platform watoa nje. So watu wa Jakaranda huwa wanalipwa kitu kama hiyo. Na sasa hivi venye mnamtetea baba hivi sana na everything. Mnaona kama kwamba atasimama hiyo election inakuja next. Baba atasimama. Hadi siku ya kufa ndio aje kusimama. So baba hata saa hizi tumeanza kuimba pale Jakaranda baba the 6th. Hata atakuwa the 7th, the 8th. Hadi siku ya kufa ndio tunaanza kuimba baba. So saa hizi bado tunasema baba the 6th na tuko na ops. Kulingana na venye William Samoei Ruto ananyanyasa watu. The 6th na atapata. Hii the 6th anapata. Maneno ya baba the 6th tuko tayari na hiyo na hiyo na hakuna yumba yumba kwenda huko na huko. Kuna mali niliona watu wakisema hakuna mtu nyona. Kuna mtu mwenye kama kuna mtu mwenye anaweza kosa kusikia advice yako ni mtu ana support baba. Ni kweli? Mimi baba siwezi pinga baba. Mimi naogopa sitima, naogopa nyuki na naogopa Raila Amolo Odinga. Hao watu watatu. Hata waletee mama yangu hivi asukume kwa maji na baba huko huko. Anaingiza mama yangu kwa maji. Wacha Raila Amolo Odinga. Mama aende na maji. Mimi naogopa Mungu, baba Raila Amolo Odinga, nyuki na stima. Hizo tu. Yaani kwa maisha yako mtu namba 1 baba. Mfuasi wa baba damu. Na kuna vingine naweza toka kando ya baba. Huyo ni baba ya wananchi wote, baba ya Wakenya wote na si baba yangu peke yangu. Wakenya wote, hata wewe ndio ndio baba yako. Huyu ndio amefanya saa hizi unaweza kaa hapa, ndio amefanya saa hizi unaweza ongea na mimi. Raila ni oxygen, kama ujui. Raila ndio watu wanapumua. Ukipumua hivyo unapumua Raila. Hii yenye unatoa Ruto. Unaona? Ukitoa carbon dioxide hiyo ni Ruto, oxygen Raila Amolo Odinga. Hiyo Ruto ni kama waste. Ruto ni carbon dioxide, Raila ni oxygen. So kenye unapumua zaidi sisi yote tunapumua Raila Amolo Odinga. Akikufa sijui hatujui tutapumua nini.